Mtawala, kwa nini unapenda kunikosea adabu wewe? Hivi hauoni sehemu yote ya kunikosea adabu mpaka uende ukaishi na mke wangu, si ndo maana yake? Kama ulikuwa una shida na wanawake, hawa mabinti wote uko nao, wanakushikashika ndevu, mara wanakushikashika nywele, kwa nini uende ukaishi na mke wangu mimi? Una shida gani na wanawake wewe? Nisikilize wewe mpuuzi. Tena wewe mjinga, katika sehemu ulionikosea, hapa umenikosea sana. Nitakacho kuja kufanya, utajuta kwenye utawala wako. Na wala hutojua kama mimi ndio Ibonge. Sawa eh? Mimi umenikera kiasi kikubwa sana wewe. Yaani ukaishi na mke wangu mimi? Amekukosea nini au mimi nimekukosea nini wewe? Nisikilize. Umenikera sana wewe mjinga. Usinichekee mimi. Meno kama foleni ya vibuyu. Una shida gani na mimi wewe? Na nyinyi mmekaa hapo, angalia kwanza. Sio kama vifuu dume hivi. Sio unaguna. Wenzako utawala uendegi hivyo. Utawala unatakiwa utawale katika sheria na kanuni. Wewe ndio utawala gani unaofanya wa mabavu? Utawala kuchukua wanawake za watu? Nimekuelewa kijana. Unaweza kuondoka. Tena. Tajuta nitakachokufanyia. Simama Kundu. Asifike nyumbani kwake. Sonzo shemeji yangu, pole sana. Najua unapitia magumu sana. Najua ni maumivu gani ambayo unapitia. Najua kiasi gani unaumia shemeji yangu kutokana na kifo cha Ngoko. Ila nimekuja na ombi moja shemeji yangu. Kama kawaida ya kijiji chetu, mtu akifariki, ukienda ukalia chozi la upendo katika kaburi lake, huwa anarudi. Hivyo kitu ambacho nahitaji mimi shemeji yangu ni kitu hiko kimoja. Tuungane mimi na wewe shemeji yangu. Twende tukalie ili kusudi ndugu yetu arudi. Maana machungu unayopitia wewe ndio ninayopitia mimi shemeji yangu. Naumia sana. Ni hilo tu shemeji yangu ndio naleta. Sawa shemeji, nimekuelewa. Najua nampenda sana, ulikuwa nampenda sana rafiki yako. Sasa tutatoka hapa tutaenda kulia mizimu itusikie ili mwenzetu afike. Unajua tena mimi nampenda sana Ngoko. Mimi huyo Madenge nimelazimishwa tu kuoana. Yaani simpendi. Sasa ananifanyia sana vitibwa. Bani baki, anifungue, ninyase. Yaani kwenye ndoa imekuwa ngumu. Kwa hilo ndalisimama. Sawa shemeji yangu. Mimi ngoja nikuache, maana si unajua hapa kinikuta mtawala hapa itakuwa balaa nyingine. Si unajua sisi kwenye kijiji kitahali tunadoa shemeji yangu. Hivyo basi mimi ngoja nikuache. Unashtuka nini? Wewe si jeuri. Kiburi wewe. Yaani unamtukana mkuu wa himaya mbele yetu. Nisikilize wewe mpuzi. Sikuogopi wewe wala yule mjinga mwenzio. Sawa? Mimi katika maisha yangu sijaumbwa kuogopa. Hivi kwa ujinga gani anaweza kunifanyia mimi? Sasa wewe mjinga, kamwambie na yule mjinga mwenzio. Sikuogopi wewe wala wachawi weusi. Si umenielewa? Puzi wewe. Sasa kwa sababu wewe kiburi, nitakunyoosha. Kwa hiyo wewe utaninyoosha mimi, sio? Wewe utaninyoosha mimi? Ngoja
ngoja nikunyooshe. Wewe jeuri eh? Wewe kiburi. Unajiamini sana. Eti nilikuambia nitakunyoosha. Sasa subiri nikuonyeshe. Kijana askari shupavu, ukaamua kuwa chao. Nilikwambia simama upande wangu, yani chagua upande wangu mimi. Wewe ukaamua chagua upande wa kipumbavu kabisa. Unaona kinachofuata sasa? Sasa mimi ndo Madenge, ila kuna jambo moja tu natakiwa uchague hapa: kusimama upande wangu au na wewe umfuate mwenzio Apache. Tafakari. Ukishapata majibu nitafute. Ulichokitafuta ndio ulichokipata. Unajisikiaje? Nilikuambia umbea acha, kamdomo ako kamdomo. Baba. We? Kelele. Baba. Leo nataka unifundishe mtawala anaongozaje kwenye himaya yake. Pole.
kama ulivyonifundisha siku ile pale, ili na mimi nijue raia wangu na waongozaji. Alafu siku zote mwanaume huaga apigi kelele, mwanaume anaongea na vitendo. Kama muda ukifika takuona. Na leo naenda kulala na mke wako. Basi dada, mimi nikikaa ninavyojiona kama na chembe za kuwa kiongozi wa himaya, afu nikiwa kiongozi sasa kwenye uongozi wangu, nimekaa kwenye kiti cha enzi, dada yangu kwa kushoto natulia. Askari! Askari njoo hapa. Askari chop chop chop. Pia magoti. Pia magoti. Mimi manake tamaa yangu au yani kuna muda naamua kumsumbua askari. Yani sitaki mtu akae bila kazi, askari anakaa tu. Nikimoto amekaa tu bila kazi. Wewe una kazi gani hapo? Kiongozi unasimama nini hapo? Kuna hata miguu anafanya. Kuna miguu? Hayako chura chura. Namrucha rucha. Ndugu zangu, hivi nyinyi mnaonaje juu ya maamuzi aliyofanya mkuu wa himaya kutufukuza walinzi sisi wote wa kiume na kusema anaweka walinzi wa kike? Na mimi katika maisha yangu katika himaya hii sijawahi kuona hata siku moja eti walinzi wao wa kike katika himaya hii. Hivi nyinyi mnalionaje hilo? Na ndio maana mimi sijakuwepo kwenye kikao. Nilishajua tu kinachotokea. Ulijuaje? Wanasema nyota njema inaonekana tangu asubuhi. Mimi tangu asubuhi nilishajua nyota hii njema, nyota hii nilishajua ina shida. Ila sasa kwangu mimi bwana haina shida hata kidogo. Kwa sababu kwanza na mashamba na pia nalima na mifugo nayo. Kwa na nguku kulia, wanguku hatari. Wamema angwai. Sasa nyinyi mkikaa na mikuki yenu hii mnavimba na mikuki, si walinzi wa himaya. Matokeo yake ndo kama haya. Kwa hilo mimi sihusiki. Labda mjadili nyinyi wenyewe. Mimi naenda zangu. Jamaa, kwaheri bwana. Mpambane, usikae tu kubweteka bweteka.
Na una tusema tena. Ila haina shida. Lakini tubadilike ndugu yangu. Hayo sio maisha. Muda mwingine tuwe na akili ya kujiongeza. Kutegemea cha mtu ufa maskini, ndo haya yametukuta. Sawa, akili kumkichwa. Tutaishi tu, twendege. Kuna mtu nimemwona amepita. Ametuona. Nilishamuona. Tamalizana naye. Usije ukamwacha. Maana atatusumbua sana. Heshima yako mwana wa Mbamba. Nimeipokea. Hivi mnaelewa nilichoaitia hapa? Hapana. Hapana. Lengo na madhumuni
tumshawishi mkuu wa himaya kuwa kijiji kizima tuwaloge ili wawe chini ya himaya yetu. Kila tunachokizungumza waseme ndio. Sawa kabisa, umefanya vizuri, yaani umefanya vizuri sana. Inamaanisha tukiwaloga wana kijiji wote tutawaongoza vile tunavyotaka sisi. Uongo? Kweli kabisa. Tena tufanye haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana tukamshike sikio mapema mkuu wa himaya. Ujue na kuchukia. Sikupendi na kuchukia. Kwa nini tusiwasalishe wanahimaya wote wawe kama sisi? Yaani namaanisha wawe wachawi. Endelea sana kunichukia, ila mimi ndo nimeshakuwa mume wako. Alafu pia hili ni swala nimeanzia kwa kaka yako. Wote watakuwa hapo chini yetu, chochote tunachotaka watakifuata. Kwa hiyo mimi wazo lenu nimelikubali. Nimebaini kila kitu kwamba mimi Madenge ni mwana wa mtawala. Samahani Simba Mkundu, kuna kitu nataka nikwambie cha siri sana kuhusu kakako. Nimeona Tunu kule na wenzake wanamuua kaka yako.